Oh, hello ni aje babe. By the way mi sai niko Runda. By the way kumesi kuambia. So mzae wangu aliniachia nyumba ya Runda, yalienda kushika Karen. Hey, awe nani amechukua hapo BMW? Excuse pole, sorry, I'm sorry. Ongoje tu kiasi kwa call tu. Cheki mwenye amechukua BMW. Nende alikuwa amechukua nayo. Oh, ni sawa. Alipeleka ule waka wa kuchunga kuku. Sawa, alafu kuna ule maid wangu mwenye kunioshia nguo, amesema umpeleke kwa ushago. So, chukua hiyo Prado mpeleke. Sawa. Alafu mtu asiguze V8. V8 London nataka kuenda nayo out. Oh, babe. Oh, sorry. I'm sorry for that. So, unasema nikutembelee lini? Unataka kunitembelea? Ah, nitakwambia siku ya kunitembelea, usikue na wasiwasi. Cause Next week nafaa kutravel abroad. Nafaa kuenda kuona, si unajua Michelle Obama? So mtoto wake kuna business flani ilikuwa tupige na yeye. Oh, ni sawa.